Lakini mimi nilishanga. Msani mkubwa. Vijana, muache miadarati. Nasema, muache miadarati. Ananguka. Asante sana. Mimi Mkenya, mzaliwa Mkenya, mka Mkenya. Ningependa kuuliza Stivo Simple Boy. Those ukatai challenge inakuanga, atukatai mambo zinaendanga mbwekse mbwekse. Lakini Stivo Simple Boy. Ai! Hata hii kitu, ukieka tu in public demand. Eti sasa sisi wa Kenya tusimame na Stivo Simple Boy. Mutu atakuliza pale, mutu wako Kibera atakuliza. Mutu wako Kayole atakuliza. Mutu wako Masimba atakuliza. Stivo Simple Boy, alianza mziki yake, lini? Na kuanza mziki yake, ashapata nini na nini? Stivo Simple Boy, Fresh Barida. Ndiyo wimbo ilitoa Stivo Simple Boy. Na vijana, muache miadarati. Ndiyo wimbo zimetoa Stivo Simple Boy. Kaka yetu mzuri, mchapa kazi. Sasa sisi tunashindwa. Stivo Simple Boy ndiyo hiyo sasa ametolewa huko penye alikuwa naishi. Amepelekwa nini? Kibera. Sasa sisi tunashindwa. Hii ni maisha ya kisanii. Maisha ya mtu wa mjengo. Lakini Stivo Simple Boy ulisema hata wewe. Sisi kama wa Kenya pia lazima tukurekebishe. Mahali pia wewe uliharibia. Ulisema ya kwamba wewe ni Mkristo. Na sisi kama watu wa dini ya Kiislamu, sisi kama wanaislamu, mimi kama Hadulasik, ningependa kukuliza ya kwamba hizo pesa zote yenye umekuwa ukifanya nao mziki, unaitwa mashow kule nje, unaenda TZ unachapa show, unaenda Mombasa unachapa show. Wewe ni binadamu ambaye akona kilitimamu. Kwa nini huku kwa una idumu pesa yako, huku kwa unaeka ile kieko yako kidogo? At least ununue hata shamba hapa Nairobi. Ujenge plot. Uweke watu wa rent. Wakupe pesa kila mwezi. Kuliko kila siku Stivo Simple Boy ana chakula. Kila siku hata mtu msanii kutoka Tanzania atatushinda sisi wa Kenya tuko na ujinga gani? Shwali. Juzi hapa. Nilikuwa naona Citizen TV. Nilishangaa. Wa Kenya. Si ati nachukia Stivo Simple Boy. Lakini mimi nilishanga. Msani mkubwa. Vijana, muache miadarati. Nasema, muache miadarati. Ananguka. Kwa stage. Kweni Stivo hata uji ya uku koroga. Hata uji ya uku koroga, ukunywe. Ndiyo uende uchape show. 10/10. Mimi nilishanga. Nilisema, kwani ama hii ni kiki. Ama hizi ni prank. Ama sisi wa Kenya tu, mimi naota. Nikauliza mwenye nilikuwa na watch naye. Kwani naota? Manake mimi Stivo Simple Boy alinistua sana. Nikiona Stivo Simple Boy ameanguka bungulu. Anapelekwa hospitali. Hospitali anapigiwa. Stivo kuache. Ah, nimerudi, nimerecover. Nashindwa. Pika ugali. Ukisha pika ugali na ukoroge na mrenda. Hata kama si mrenda, kuna nyama za mbuzi, mia mia. Wanapakua mingi. Kuna nyama choma. Kuna vitu mingi chip chip shuwali. Msani. Na mina shangaa, nini mbana Stivo Simple Boy? Ni nini tena maisha gani tena ile umerudia? Juzi hapa. Na mimi ningepe, mimi huyu beti kialo. Ndiye amekula pesa ya Stivo Simple Boy. Huyu Beti Kialo ndiye amekula pesa ya Stivo Simple Boy. Kwa nini tu baada ya yeye kuonekana na Stivo Simple Boy? Ndio hiyo. Stivo Simple Boy ameshindwa kulipa rent. Ndio hiyo. Stivo Simple Boy amerudi Madhare Kibera penye alikuwa. Stivo Simple Boy alidanganywa na Beti Kialo. Beti Kialo huyu msichana mnono huyu. Huyu msichana. Akapea Stivo Simple Boy nyage kidogo. Stivo Simple Boy aka withdraw pesa zake zote. Aka withdraw. Aka kosa hata kubaki na senti. Sasa Beti Kialo, tunaleta Stivo Simple Boy kwa nyumba yako. Au toroki kwa bwana yako. Ulisema unampenda. Tunamleta kwa nyumba yako. Ulikae na yeye. Juwe ndi ulimpea magudigudi. We ndi ulimpea mtamu. Ulimpea utamu. Baada ya kijana kupatana na utamu. Kijana amekuwa confused, amechanganyikiwa.
Kijana ametoa pesa yake yote. Amefungiwa ni, ndio ile tuliona jana amefungiwa nyumba. Ndio yo. Kibera. Na shangaa. Stivo Simba boy. Wewe pia wacha kutuaibisha. Wacha kutuaibisha. Wewe kama ni msani bora, ulisema umeokoka, umeachana hiyo na wewe ni vajo, sijui bado wewe ni vajo. Beti Kiaru ulikuwa unafanya naye nini? Na Beti Kiaru ndio amekudanganya ukatoa pesa yako yote. Ukashindwa hata sahi kulipa rent. Vitu za nyumba yenye ulibai, ushauza zote. Kwani good management huyu jamaa ana? Good management. Stivo Simba boy ni msani bora, sikatai. Ni msani ambaye akona talanta tunaona. Atufai kuambiwa. Ni msani ambayo anajulikana Kenya mzima na inje. Kwa hiyo Stivo Simba boy, the only thing Stivo Simba boy anataka good management. Ule mtu atamanage Stivo Simba boy, mwenye shares ikitoka anasema Stivo Simba boy, leo tumechapa hii show. Pesa imetoka hii na hii. Chukua 1200, mimi ni chukua 1200. 50-50. Na Stivo Simba boy anunue shamba. Na ajenge plot. Kwani wasani wanapata pesa? Wasani wetu wa Kenya mulirogwa. Stivo, ulirogwa. Mungu amekuletea nyota. Uwezi kutumia nyota yako vizuri. Umerogwa na watu wa Kibera. Nini? Shida liko wapi? Ngoma ukienda kwa butu, ngoma unachapa, unachana. Unatufundisha sisi watu wa jamii. Lakini why can't you save? Uwezi invest. Ununue hata shamba hapa Nairobi. Two million. 2 million imetosha pesa ya shamba na pesa ya kujenga kaploti ingine. Hata kama ni rentals, huku sita. Every month unachukua 3,000 kwa hizo manyumba. Hiyo ni yako, ukona genuine documents ya hiyo shamba na hiyo plot. Hiyo utakuwa unakula kila siku. Lakini we dakika kidogo, Stivo Simba boy, unataka tukuone huruma. Huruma gani? Huruma gani? Pia sisi tuko na mahitaji yetu. Tuko na watu wanatuangalia. Tuko na wale bila sisi wawezi. Kwa hiyo tumechoka kuona mambo ya Stivo Simba boy. Wakina Willy Paul, simameni na Stivo Simba boy. Musiongope, musiogoje akikufa ndio. Oh, ati we are remembering Stivo Simba boy na fresh barida. Vijana muache miadara. Sahi akuwai anahangaika. Akuko Kibera. Hakuna mtu anaongelea. Hakuna msanii hata ashaenda huko aulize. Hey, imekuwaje? Calligraph ajaenda. Ni kujaza tu kama nguruwe. Ajaenda huko. Na Stivo Simba boy ni mtu wako. Stivo Simba boy ni kabila yako. Hata wacha ukabila. Stivo Simba boy ni msanii mwenzako. We umejaza hapo kabla uende usaidie Stivo Simba boy. Eric Omondi, sisi kwa sisi nafanya nini? Wewe Eric Omondi, kwanza uende unafaa kuchukua Stivo Simba boy na umshikilie na mkono zako mbili. Na umanage huyo boy. Juu Eric Omondi akimanage Stivo Simba boy, Stivo Simba boy sasa angekuwa na gorofa. Hata kama ni gorofa nini? First to ninth floor. Stivo Simba boy angekuwa nayo. I promise you angekuwa nayo kama angekuwa management ya Eric Omondi. Mtu wako serious. Mtu amejua maisha ni nini. Mtu amejua mahitaji ni nini. Sasa Stivo Simba, lakini mavijana wale nimeona ati ameka dread ndio ana manage Stivo Simba boy. Nowhere that boy can go. Hakuna mahali anaweza enda. Kwa hiyo muangalie maisha ya Stivo Simba boy. Muangalie lifestyle ya msanii wetu. Awache kuhangaika na sisi pia tufurahi. Jinsi Stivo Simba boy anahangaika. Now this is the last warning. Mushughulikie huyo mtu. Muache kumwacha, akatashikwa na depression hapa. Na ndiye akishakufa ndio mnaanza kumchangia. Mumsaidie saa hii. Kama ako wise saa hii. Na Stivo Simba boy wewe pia uko na makosa, sikurudia 100%. Ni vile tu naambia Wakenya wakusaidie, lakini wewe pia unajituma, lakini pesa unapeleka wapi? Hauna bank account. Hauna ATM, weke nayo pesa usave. Mimi kama saa hii niko na pin ya mpesa yangu. Najua ni yangu. Hata kama ina pesa ni yangu. So we Stivo Simba boy pia najua uko na accounts. Na hizo accounts save pesa. Ukisha mziki kileta we save, ingiza tu. Siku yenye unaachana na mziki, unapata hata uko na 3 billion. Hizi 3 billion utainvest, utafungua mabiashara. Sasa nimekasirika sana hii mambo ya Stivo Simba boy. Nimekasirika sana. Muangalie venye mnasaidia huyo kijana. Fresh barida.